Habari za jioni mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubweri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, siku hii ya leo William Samoei Ruto alikuwa upande wa Kisumu, na nataka nikuoneshe mambo ya ajabu ambayo yametokea siku hii ya leo William Samoei Ruto akiwa upande wa Kisumu. Kwanza kabisa mtazamaji wangu, nataka tuangalie vile William Samoei Ruto alipokelewa upande wa Kisumu siku hii ya leo mtazamaji wangu. Unaweza ukadhani kwamba ni mtu mwingine tofauti sana na William Samoei Ruto, kwa sababu mtazamaji wangu, mimi binafsi nimeshindwa kuelewa wa Kenya. Kwa sababu mtazamaji wangu, ukiangalia vile William Samoei Ruto amepokelewa siku hii ya leo upande wa Kisumu, utakubaliana na maneno ambayo nilikufahamisha hapa kwenye hii channel miezi chache ambayo imeweza kupita, kwamba hawa wa Kenya ambao wanasema kwamba William Samoei Ruto ni mbaya sasa hivi, hawa wa Kenya ndio watakuwa 2027 wanamsifu William Samoei Arap Ruto. Ndio ujue akili za Wakenya huwa inabadilishwa haraka sana. Akili za Wakenya huwa zinabadilishwa haraka sana. Na nilikwambia kwamba William Samoei Ruto alikuwa na target, alikuwa na plan ya kupandisha bei ya vitu juu, alafu 2026-2027 aanze kuteremsha tena vitu chini. Wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba Ruto anapandisha tax, Ruto anafanya hii, Ruto anafanya hii, hao ndio watarudi tena kusema kwamba William Samoei Ruto tena. Hao ndio watakuja kusema William Ruto tena. Kwa nini nasema hivi mtazamaji wangu? Ukiangalia vile William Samoei Ruto amepokelewa siku hii ya leo upande wa Kisumu, hauwezi ukaamini mtazamaji wangu kwamba huyu ni ule William Samoei Ruto ambaye watu wa Nyanza region wamekuwa wakisema kwamba Ruto ni anaongeza tax, anafanya hii, anafanya hii, anafanya hii. So uwezi kuniambia mtazamaji wangu kwamba William Samoei Ruto alipoungana na Raila Odinga alibadilika ghafla na akawa mzuri. Ni ule ule William Samoei Ruto wa 2022 ndio huyu huyu ambaye tuko naye sasa hivi. Na huyu huyu William Samoei Ruto kwa sasa anaweza akafanya chochote ambacho kiko kwa uwezo wake kuhakikisha kwamba 2027 amerudi tena kama rais. Hebu imagine mtazamaji wangu, kama William Samoei Ruto alikuwa anapandisha bei ya mafuta, anapandisha bei ya vitu akiwa rais kwa awamu ya kwanza, imagine sasa akiwa rais kwa awamu ya pili na anajua kwamba harudi tena, atafanya namna gani? Hebu kwanza tazama vile William Samoei Ruto alipokelewa upande wa Kisumu, ushangae mtazamaji wangu, kwa sababu pia mimi nimeshangaa sana kuona William Samoei Ruto anapokelewa hivi na watu wa Kisumu ambao ndio walikuwa mstari wa mbele kusema kwamba William Samoei Ruto sio mtu mzuri hata kidogo. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii niwashukuru ninyi watu wa Kisumu kwa kunikaribisha hapa Kisumu Dala. Nasikia
ni Kisumu pato. Ndio jamani. Na mimi nataka niwaambie hivi. Mimi nimekuja hapa. Nimeanza safari yangu kule Migori. Na ni safari ya mambo ya maendeleo. Kwa sababu tunakubaliana hatutaki sehemu yote yoyote ya Kenya ibaki nyuma. Sisi wote tunatembea kama watu wa taifa moja, nchi moja yenye imeungana kuweze kuwafikia na kufikia mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Uko pamoja jamani? Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya ajira ya hawa vijana. Tuko na vijana wengi hawana kazi, ni kweli ama si kweli? Mimi nawaambia hivi, nataka vijana mnisikize kwa makini. Vijana wa Kisumu, mimi nataka niwaambie hivi. Mimi nataka vijana wa Kenya, nyinyi vijana wa Kisumu, hapa nimekuja kuanzisha program ya affordable housing. Hii Kisumu tunataka kujenga nyumba 10,000 mpya katika Kisumu City hii. Pale Lumumba tumeanza na nyumba 4,000 ya kwanza. Na kesho kutwa nitakuwa pale. So mtazamaji, huyo ni William Samoei Ruto akiwa upande wa Kisumu siku hii ya leo. Amepokelewa kweli kweli mtazamaji wangu kama Raila Odinga. So inamaanisha kwamba mahali ambapo Raila Molo Odinga ameenda, hata kama ni mahali pabaya, basi watu wa upotoka upande wa Kisumu wataelekea mahali ambapo Raila Odinga ameenda. Na hiyo ni mbaya sana mtazamaji wangu. Mimi siwezi nikakubaliana, kwa sababu sitani kama Raila Odinga anaweza kubadilisha William Samoei Ruto. Sitani. Sina uhakika kwamba William Samoei Ruto, sasa kwa sababu Raila Odinga ameingia serikali yake, sasa atabadilika na awe mtu mzuri, kwa sababu mpaka sasa hivi sijaona mabadiliko yoyote. Sijaona taksi ikishuka, sijaona bei ya mafuta ikienda chini, sijaona bei ya unga ikienda chini, sijaona bei ya vitu za kutumia ikienda chini. Vitu zinazidi ziko pale pale mahali ambapo zilikuwa. So siyesi nikasema kwamba kwa sababu Raila Odinga amejoin William Samoei Ruto, sasa tutaanza kumsupport William Samoei Ruto mpaka harekebishe mambo vile halikuta. Alikuta mafuta, bei ya mafuta ikiwa ni 157. Alikuta bei ya mafuta ikiwa na subsidy ikiwa ni 157. Ikitolewa subsidy ilikuwa 170. Sasa hivi bei ya mafuta ni 190. Arudishe bei ya mafuta kwanza mpaka 170. At least, hata kama hata punguza kutoka mahali ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa ameacha, ibaki mahali ambapo Uhuru Kenyatta aliachia, ndio at least tuseme kwamba amefanya kazi. Lakini mtu ambaye alikuwa anasema kwamba anataka kurudisha serikali ya Kenya mahali ambapo Moi, ama anataka kurudisha uchumi wa Kenya mahali ambapo Kibaki aliachia, na sasa hivi ameshindwa hata kurudisha mahali ambapo Uhuru Kenyatta aliacha, siesi amini kwamba anaweza akabadilika kwa sababu ya Raila Odinga, kwa sababu ya Mbanti na Joe na Oparanya na Wandai. Siesi kasema kwamba William Ruto, hiyo ni mambo ambayo inaweza kumbadilisha. Hapo tutakuwa tunadanganyana mtazamaji wangu. So hii tabia ni mbaya sana, kumshangilia mtu ambaye amewafinyilia. Huyu mtu amewafinyilia miaka ngapi mtazamaji wangu? Huyu mtu amewafinyilia kiasi gani? Wakenya mnasahau haraka sana. Sijui itakuwa namna gani, lakini Wakenya ni watu ambao wanasahau haraka sana, kwa sababu ukiona sasa hivi Wakenya wanamshangilia William Samoei Ruto, hata William Samoei Ruto anacheka sana, kwa sababu anaona hao watu hao watu wamesahau kabisa kabisa mambo ambayo nilikuwa nimewafanyia. So kuna uwezekano kwamba hata wataweza kunipigia kura tena 2027. Na wakinipigia sasa hapo mbele, anyway, hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Unaichukuliaje hiyo video, vile William Samoei Ruto alipokelewa upande wa Kisumu, mtazamaji wangu? Lakini pia usisahau kujiunga na familia ya Jitan Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell, ili tukiachia video kama hii uanze kuweza kuipokea. Usiende mbali, ndarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.